Vipi Saidi? Vipi? Poa bwana, kwema? Bwana wewe, nimepita nyumbani pale, sijakukuta, kumbe uko huku bwana. Niko shamba, ndio niko shamba ndugu yangu bwana vipi? Safi bwana, mimi nataka mkijiweni. Aha. Si unajua mida hii? Napiga porojo porojo hapo. Sasa mimi uko jioni, mkijua bwana, jioni saa jioni kidogo. Ndio. Basi haina shida, utatukuta pale. Basi sawa bwana, kuna kamua kidogo hapa. Kamua tena jamaangu bwana. Karibu bwana. Haina shida. Basi poa kaka. Saidi huyo. Habari zenu? Nzuri, naona natoka shamba. Kawaida tu dada. Vipi mama, ajambo? Ajambo. Kabisa. Kabisa. Vipi? Mbona unataka kuwa kimya? Hamna, kawaida. Mzima lakini? Mzima wewe. Basi sawa, safari si moja. Ndio kaka. Basi twendeni. Sawa. Muda wote mwanangu nimekutuma, warudi unachechemea. Hangu umefanyaje? Mwanangu wewe usikii, muda wote nimekutuma kwenye maji. Sasa hizi unarudi umechechemea. Hao mguu umefanyaje? Umedondoka mama. Pole. Asante. Mama. Hii toka asubuhi mamangu ndo narudi sasa hivi, nimechota maji. Namalizia kuosha vyombo kama hivi mama ndo unarudi kweli mamangu. Unajua mwanangu madeni watu wasumbuku. Sasa hivi kila mtu anaona kana kuambia hali ni mbaya, hali ni mbaya. Ah, amka mwanangu twende ndani. Ni kama tena. Sasa
unajua kwetu Makufuli huyu mwanangu, lakini usijali. Zilizobaki kazi zote mimi nitafanya. Nitakoka moto, nitapika, nitakutengenea na ukutabakia kula tu. Sawa mama. Hodi wenyewe. Hodi. Karibu nipo jikoni huku. Ah. Ah, kasaidi huyo. Karibu. Asante, niambia. Shikamoo kaka. Mama ya. Mama ajambo. Mama ametoka. Karibu kiti. Sawa. Na pika pika si unajua tena. Asante. Karibu. Asante. Za nyumbani. Salama tu vipi? Safi. Hamna pika pika mwana. Si unajua tena kaka. Vipi hali ya wewe zako? Bichula kwa jambo. Sawa. Hata pia hapa mkapia soko makaumia sana. Kwa mbuwe mwishtuka. Vipi dada mkuru wanakana na mawazo? Kama kaka. Maratha, kwema? Kwema. Nalimu. Ni kwema. Aba saa, wamekana nekako wako wana shamba hapo. Naka sabi kuna dungu wana mengea shambani. Wana mbuwe mwazao saa. Yena wakua tani. Vipi mama ipo ndani? Ipo ndani. Aba saa. Amna kaka. Naongea. Naomba mbali. Amna wewe. Basi baadaye najua kama unataka kufikiria jioni kule. Kuache kama akija tasalimia basi. Sawa kaka. Haya baadaye. Mimi ngoja niendelee kupika pika huko. Bwana, sisi tupo bwana. Si unajua harakati za hapa na pale kwa ajili ya ndoa bwana. Ndoa? Ndoa gani tena hiyo ya kimya kimya? Ina maana unajua kama mimi nimeoa. Mimi nimeshaoa na mke nani sasa hivi na watoto kama wawili. Kaka Omari, kweli? Nakutania bwana. Kweli kaka Omari. Nakutania bwana. Jua lote ni rafiki yangu nitaoa wapi? Hapa naelekea wapi? Hapa nilitoka hivi kwa bwana Saidi. Lakini nimefika nyumbani kwake pale hayupo. Kwa hiyo hapa napitia nyumbani nikabadilishe viatu, alafu nipitie shamba kwake na naamini nitamkuta shamba kwake. Sawa, basi ukifika. Ndio. Naomba umsalimie. Mbona salimiwa sana dadako Asmina? Nikamsalimu, au sio? Kweli eh? Kweli. Basi ina shida. Ujumbe umefika huo. Haya kaumai. Haina shida. Haya baadaye. Haya. Jamani. Maka na sababu njia.
Mali wewe. Unajisumbua bure. Oh, jamaa mwanga nini wewe? Safi. Safi bwana mbia safi. Ah, shwari. Shwari ndugu yangu. Umenijuaje wewe? Ah, hamna bwana ndugu yangu. Yaani bwana wewe ndugu yangu, kwanza district tulivyo kama na wewe. Kwa miaka yote. Najua tembea yako. Harufu yako. Kaka bwana. Hadi harufu yangu. Ah, bwana unadanganya sasa. Lakini okay sawa. Ndio. Tuachane na hayo. Sasa bwana. Ndio bwana. Wakati nakuja hivi. Nitapita nini nikakutana? Nikakutana na dada. Sawa. Anasema bwana naomba hizi taarifa au hizi salamu pendwa mfikishie nani? Rafiki yako Saidi. Nani tena huyo? Ya bana umjui sasa. Ah, unakuja hapo unaguna, unacheka naambie nani huyo bana? Unataka kumjua? Asumina. Kumbe Asumina. Asipesi dada yangu ndugu yangu. Ah wewe. Ah wewe acha kunifanya mimi mjinga bwana. Ah ndio hivyo bwana. Unajua yule ni rafiki yangu kutoka utoto mpaka tunakuwa. Umeona? Kwa hiyo ni gani ni zaidi ya rafiki. Ah. Lakini bwana unajua sawa haina shida lakini mambo hayo utambue hana siri mdogo mdogo utakuja kuambia bwana mwanzenu unajua mwanzenu mna bwana bado haina shida naona hapa naona mazao bwana eh bwana mazao sio mchezo ndio bwana kidogo najitahidi hapo bwana ndio wadudu ni wengi. Unajua bila stima hatuwezi kuishi maskani hapa. Ah, wako shwandima? Vipi bwana? Safi bwana kama kawa. Kwari kabisa. Adogo amka bwana, hujui kama ndo diwani wa kijiji mtarajiwa? Au kijana hajui, hamjampa taarifa hiyo? Ah, najua. Lazima ujue vitu kama hivyo bwana. Najua ndo maana. Ah, vipi lakini? Safi. Bwana safi sasa. Naona mmewahi leo mapema. Kawaida yetu bwana. Sasa hapa panaogopa pana ugolo nini? Kuna tuko kimya. Kashaanza leo. Sasa ugolo sasa wa nini? Mazingua nyewe mji ulikuwa ni kama mafeki. Ah, wazee wa kasi. Ah, bwana. Sasa naona umetulia. Kesho bwana. Sasa vipi bwana Omar? Safi bwana kwema. Safi bwana. Bwana Said vipi? Ana dogo vipi? Safi. Ah, jamani ha vipi ya? Safi. Aisee mko poa? Ah, aisee. Naona umetulia. Sio bwana ni noma. Wewe mdumange wa jana. Zile mimi ndo kazi zangu hapa kibaba hapa ngoma. Yaani niki utatoka wapi? Au unasemaje jamani? Kwa mzee Shobwaza. Unatokaje? Ah, usijisifu sana bwana. Bwana wewe hujaona haya mambo uliokuwa unafanya pale? Mambo gani wewe utanishinda mimi kama si kuja juu mbele ya Shobwaza? Wewe vipi? Wapi wewe? Unapopiga ngoma kuna kae kachuma. Ngoma inapigwa. Kuna mtoto mmoja akaja. Usho unipange na mimi ni mpumba au yani haja ni. Niambia nini? Hata bila mimi ungecheza? Bila kuinogesha ungecheza au unasemaje? Nakubali ila sasa kuna Bisula. Kuna muda uli Bisula. Shikamoo. Ah, hujambo? Jambo. Naona mtata bila kukusalimia hapo. Naasha mzigo nimeagizwa. Ah. Basi sawa, uzo kawai basi. Ah, sawa. Ah. Haya na huyo vipi? Sasa yule pale rafiki yake si Asumina? Kwamba sasa ikoje? Eh? Yaani vipi? Rafiki yake vipi? Kwa rafiki yake wewe ndo apite tu hapo aanze kumshobokea. Hamna. Jamangu na wewe bwana umezidi. Nimjulia hali tu ndugu yangu. Ah. Ndio nyinyi wakina Shobwaza wote mnashobokea vitu vya kijinga. Mmeona sasa? Mnaniingiza nini kwa masuala kama hayo? Bosi umeambia. Ah, hicho kijiwe mimi akinifai mimi naondoka kijiwe chimi sio. Nenda bwana, wewe kama unaenda nenda. Nenda. Wewe mpiga ngoma tu bwana wewe. Ngoma tu wewe. Apeleke ngoma zake mbele huko. Kweli. Habari ndugu? Ah, salama. Karibu. Ah, asante. Vipi unaweza kunisaidia maji kidogo? Niko na maji hapa kidogo nimemaliza. Sema kuna kamua hapa nikakata hapa. Pia kidogo nataka kukusaidia bana ndugu yangu. Sawa, hata wewe pia sio mbaya kwa sababu ya hamu pia. Eh, ndugu yangu. Lakini ndugu wewe ni mgeni hapa? Ah, sapana. Sio mgeni.
Mimi nilizaliwa hapa hapa kijijini. Sasa nilienda mjini kidogo. Aha. Basi. Basi nilipoona hapa nasema hizo sababu ngeni zurai. Ni kweli ndugu yangu. Ila mimi ni mtoto wa mama Lama pale bondeni. Mama Lama. Ila na mdogo wangu anaitwa Bisula. Ah, Bisula. Basi sawa ndugu yangu. Sawa, basi mimi naenda. Sasa na kila hili ndugu yangu. Haya, asante kwa mua ndugu yangu. Ah, karibu sana. Haya kaka. Haya. Haya. Mambo Bisula? Oh, vipi? Safi, njema. Njema. Jambo. Si jambo. Unaelekea wapi? Tunaelekea kijiweni. Vipi lakini unaendeleaje? Ni mzima. Sawa, na wewe wapi hiyo? Nenda nyumbani mara moja kuna kitu naenda kuchukua afu nitarudi. Ah. Sawa. Sawa. Ah. Na yule naye. Sasa nafikiria ya sugina na wewe bwana. Jamangu wewe. Yule hivi, huyu hivi. Hamna. Angalia bwana mambo yako wewe. Bwana wewe ndio kasumina bwana. Shauri yako bwana. Haya. Ndio na sasa chukua. Diwani, shikamoo. Oh, karibuni. Wema kabisa. Kabisa tunacheza. Haya. Oh, kaka. Fresh kama karibuni mwanangu. Ah, mdogo wangu. Mdogo wangu shangaza. Niko vizuri. Shukuru bwana kama kawa. Fresh mwanangu. Kabisa. Karibuni. Bila chimba hata hapa. Hapo kwanza. Karibu bwana kidogo. Haya dogo. Tunakuona. Dogo bwana. Bwana wewe diwani. Sukai hapo hapo. Diwani ni tena. Bwana naangaika hivi. Hamna heshima diwani wangu wakae chini. Ah. Oh diwani hapo kwa baba yako sio hapo. Mimi nataka niwape story moja. Story gani tutaanza mambo yako? Sikilizeni. Siasa hizo siasa. Sio siasa, nataka niwape story moja bana. Nini tena? Juzi kuna bwana mmoja nilikutana naye pale analalamika kishenzi. Alalamika nini? Tabia ya huyu jamaa huyo. Shobaza, tabia yake ni mbovu. Mimi mko nasema naye sasa hivi mko naongea naye hapa. Yaani yeye ni mzee anajecti kijana. Ah, mimi nakuambia live. Bwana, wewe unaniambia mzee gani? Wewe shobaza. Wewe ni mzuri na sura yako. Au ni mzuri au niko? Wewe kazi kabisa. Yeye shobaza. Mimi bwana nataka niwaambie. Kwa maana mimi ile siku mimi kakimbia na zingua ni wapi? Na zingua wapi? Namba nini watume? Aku mimi sieni makangataza. Nitume mimi dada. Chukua hii karatasi, nenda pale kijiweni mpe saini. Ah dada. Mihogo ni mchawa. Subirieni kwanza, subirieni kwanza. Samoni. Marahaba ujambo. Sasa hii imeagizwa kwako. Ah, kwangu mimi? Ndio. Wewe, wewe. Majiza na nani? Dada Bisula. Ah, Bisula. Mwacheni mheshimiwa. Ah, mimi naenda. Haya. Wewe bana, wewe unafanya huu. Yaani anafanya. Mimi babu yako ipone mlokole mlokole ya kuja. Ni bani yako hiyo barua ni bani ndio ni kendo ndio unafanya. Dada Bisula. Haya, asante. Mimi naenda jamani. Haya. Haya. Nilikuwa nacheza. Wasalipita hapa eh wewe Bisula sasa hivi. Wewe utakuwa kwa maraki na wewe sasa unaangalia njia. Utakuwa kwa hiyo. Ifungue tuione basi. Lakini jamani sikia niambie. Wewe utafungua video nikija nitakaona. Mimi nasema niambie. Wewe demu sabita mda sio mrefu hapa.
Ha? Eh? Akiwa mwana aibu hapa kuja kufika hapa kijiweni kutoa barua akabidi amtume mtoto yani. Yule ndio mwana aibu. Hamna bwana, hamna. Yule ni hatari. Yote ndio yako, yeye ndio yako hatari mwanangu. Sasa ndio endelea yule ndio kwa wewe. Bwana juani. Wote nyie. Hamna kuja mda fulani ya kwao ya mtakiwa. Yenye hamna swaga ni yani. Sasa sikilizeni niambie. Au si wewe kule upande wa ndio wewe na wewe mzeni muondoke. Muende. Mimi si niambie kwa miogo. Kwa mkubali diwani, diwani, diwani jani. Mimi mwenye mshamba mimi kuna kitu mwanangu. Nimeabizana eh. Kiwani cha kukaribia mtoto wetu. Nenda. Una lolote nenda. Hata kula upati wewe. Matege. Unajifanya ustadhi kumbe una lolote. Mbona misha ubwana? Anaambia kijana? Ah, unapo kwenye bustani yako bwana. Bwana wewe ndugu yangu. Unajua tena bwana mboga mboga hizi tunaziweka sawa. Sasa hivi kidogo umejitahidi. Sio mbaya. Sio mbaya bwana, sasa vipi? Karibu ndugu yangu. Asante bwana. Bwana leo ugeni. Bwana ugeni wako bwana. Ndio. Ndio. Tukae bwana pale mbele. Sawa bwana. Ah, bwana wewe vipi lakini? Ah, nashukuru Mungu. Unajua kidogo bwana hapo. Ah. Unaona mambo sio mchezo sasa hivi. Ah. Karibu ndugu yangu bwana. Ah, shukrani bwana. Ndugu yangu bwana, nimekuja hapa ni kweli. Ni kama ni mtu wa karibu sana kwangu. Ah, hilo ni kweli kabisa. Watu wote wanafahamu kwa kijiji. Ni kweli. Sasa kuna jambo linatatiza sana ndugu yangu. Jambo gani ndugu yangu ambalo linakutatiza unashindwa kuniambia mimi kama ndugu yangu? Hivi unakumbuka ile barua ile kijijini pale barua ile upewa? Ah, nakumbuka ile ya Bisura. Sasa hiyo hiyo. Sasa inanitatiza sana unajua. Ndugu yangu barua ikutatize. Kuna hebu funguka bwana. Funguka juu bwana sisi tushakula kuku. Wewe eleza kidogo. Chai tatizo ni nini ukaumiza kichwa chako ndugu yangu kisa barua? Sasa baada ya kutoka pale kijiweni, kufika nyumbani. Nikaifungua na kuisoma bwana. Ilikuwaje? Kwako mpendwa Saidi, siku ya kwanza kukuona Saidi wakati unatoka shamba na sisi tulikuwa tunatoka kwenye maji, nilikupenda sana Saidi. Sijui hata ni nini, nilishindwa hata kuzuia kutazama wewe kwa nilivyokupenda. Naomba usinifikirie mbaya Saidi, ila ni moyo tu ndio umekupenda wewe. Ndio ilivyokuwa bwana. Ah, jamaa wangu yani. Sasa kitu kidogo tu hicho ndugu yangu, mawazo, mawazo tu. Baba, jambo la heri hilo Saidi. Saidi ndugu yangu, jambo la heri. Unajua kwanza kama wewe ulivyo, kijana mtaratibu, eh? Kijana unapendwa na wazee na vijana hapa kijijini. Tofauti na sisi hapa, tunaonekana makauzo watu wao ajabu hivi na hivi. Ndugu yangu, kwanza ukiangalia unakaa mwenyewe, eh? Mtu kama yule Bisura ukimchukua mnaweza mkatengeneza maisha ya tofauti ndugu yangu. Mimi nakushauri ndugu yangu Side, oa baba. Mashauri ni yoe. Side oa baba Saidi. Ah, basi sawa ndugu yangu. Mimi nimekuelewa sana. Basi ni hapa nikufuata tu taratibu, sasa kumweka ndani sasa. Hilo ndio jambo la msingi. Yaani hapo hamna jambo lingine. Hilo ndio jambo la msingi Saidi. Sawa sawa. Mwanangu, hamna siku ambayo umekuja kunieleza kitu. Yaani kitu kikaniingia moyoni mwangu mazima. Kama ikichi kitu chonieleza leo. Ndama mikona hivi, nikufate wewe. Kwa kijiji miombea mambe za suku za ngumi yongela wanangu. Kwa kijiji miombea mambe za suku za ngumi yongela wanangu. Kwa kijiji miombea mambe za suku za ngumi yongela wanangu. Kwa kijiji miombea mambe za suku za ngumi yongela wanangu. Kwa kijiji miombea mambe za suku za ngumi yongela wanangu. Lini sasa? Naenda. Hivi karibuni nitakuletea mimi, sawa? Kweli? Ndio. Furahi sana. Kweli? Sawa, mimi nakupenda. Unanipenda? Mimi nakupenda. Mama, mimi ndo naenda kwenye kuni. Sawa mwanangu, nenda lakini usichelewe. Sawa mama. Naomba uwe mwangalifu.
Hamna shida mama. Mbona umerudi haraka haraka bila hata kuni? Hapana mama, wakati narudi nimekutana na nyoka, kwa hiyo mzigo nikatupa huko na mimi nikakimbia. He? Umekutana na nyoka mwanangu? Ndiyo mama. Lakini mbona unaonekana una mawazo, sio wasiwasi? Hamna mama, niko sawa. Uko sawa kweli? Ndiyo mama. Sawa, nenda kapumzike, mimi ngoja nipike chai. Sawa mama. Kasaidi, karibuni. Sawa, asante ujambo. Kiasi gani? Shoga, unajua mazingira. Sawa, ngoja nikaribia mchumba wangu bali. Sawa, ngoja kapumzike. Sawa, karibuni. Habari za huko bwana? Salama mzee. Ndio. Ndio bwana. Kwema lakini? Kwema mguu wako. Ah, mguu wangu tena? Eh bwana. Ah, kijana vipi bwana? Ah. Eh. Karibu. Asante. Karibu, sisi tuko kazini bwana. Unajua tena huko. Ndio. Siku mbili kazini, siku mbili kwenye shamba huko, siku mbili hapa. Sawa sawa. Eh. Ndio maisha hapa kijijini. Sasa tupo kwenye ujenzi wa taifa, maana hamwezi kujenga huko mamijini na wapi? Sasa gonge gonge. Ndio bwana. Kaa bwana. Ah, sawa. Kaa unieleze, maana umesema mguu wangu. Haya. Nisaidie kidogo. Huko anieleza hizo habari. Sasa mzee, kama nilivyokuambia bwana. Mhm. Huo mguu ni wako. Sawa. Kuna binti mmoja hivi nimemuona. Binti gani tena? Binti mmoja anaitwa Bisula. Bisula yule mtoto wa mama Rama? Ndio huyo huyo bwana. Kwani ana mtoto anaitwa Rama? Ndio, si ana kijana wake yule aliyorudi juzi juzi kutoka mjini anaitwa Rama. Ndio kijana wake mkubwa. Aha. Ndio huyo huyo. Sasa mimi nimemuona kama vijana. Sawa. Nataka nipate utaratibu wa kupeleka barua kwao. Na maana wataka kumuoa. Taratibu si kubwa sana. Sasa. Taratibu watakiwa ulete bahasha na kitambaa cheupe na kahela kidogo kakuweka kwenye ile bahasha kwa ajili ya kuchombweza. Ukishaleta hivyo, karatasi na kalamu nitakuwa navyo mimi, nitaandika hiyo barua. Eh, maana nyinyi vijana hamjui taratibu za barua. Ni kweli. Eh, sasa. Sasa hapo nitashukuru. Ila mimi kuhusu kitambaa na bahasha, hata na hiyo pesa pia haina shida. Nitavileta. Basi sawa, itabidi ufanye haraka hivyo ulivyosema kuvileta kwangu. Baada hapo itabidi tunipeleke hiyo barua. Basi nitashukuru sana. Basi hamna shida. Sawa. Na mimi sana hivi tu, ngoja msaidie kidogo. Ah. Eh, ndio tupo ndo kazi zetu hapa kijiji. Hodi wenyewe. Karibu, karibu. Hodi. Karibu.
Karibu. Ah, habari za hapa? Nzuri za nyumbani. Nzuri mama. Karibu baba. Haya mnaendeleaje? Salama. Watoto hawajambo? Hawajambo. Basi mguu huu ni wako. Sawa baba, karibu. Ah, asante mama. Karibu. Ah, ndio pamepoa huko mwenyewe tu. Watoto wametoka. Ah, wametoka. Eh. Haya. Kama nilivyosema awali, mguu huu ni wako. Sawa. Si unajua tena mama hapa kuna mke hapa. Ndio mtoto wa kike hapa. Kuna mtu katika vijana amependa hapa aoe. Kwa hiyo kanituma kwenu nilete posa. Sawa, kijana gani? Ni kijana mzuri tu, hana mushkeli. Maana kabla ya yote nilichukua fursa ya kumjua vizuri kiundani. Sawa. Kijana mmoja mtaratibu ambaye hana bugza hata katika maongezi. Ni Saidi, yule mtoto wa marehemu, yule anayekaa mtaa wa chini. Ah, kumbe ndo huyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu kupata mchumba. Uzuri wake kakake yupo. Ah, bwana Rama katoka mjini kaja? Jani muite. Basi itakuwa vizuri. Sawa. Mwanangu Rama. Mama. Kutia mwanangu. Yupo bwana. Yupo bwana. Ah, kuna wageni? Mwalimu, asalamu alaykum. Wa alaykum shehe, kwema? Kwema shehe wangu. Na siku nyingi. Ah, namshukuru baba. Ndio ndio. Haya vipi habari za mjini bwana? Salama. Kijijini umekuja lini bwana? Nimekuja jana. Basi karibu kijijini, tupo hapa. Asante. Tupo limalima vimihogo, mahindi, ando hivyo na viazi shehe. Ndio ndio. Naona mtangu umenawili mjini, kuna raha huko. Ah, hamna mzee. Hamna. Mwanangu, mgeni huyo alita barua. Dada yako kapata nini chumba? Bora ukwapa hapa tumsikilize mgeni. Ah, sawa. Chumba yenyewe nani lakini? Chumba ni Saidi, yule mwenye shamba lake pale bondeni. Saidi, Saidi mtoto wa marehemu aliofiwa na wazazi wake. Ah, na shamba pale bondeni. Sawa, sawa, ni kijana mstaarabu sana. Kwa sababu nakumbuka kwenye matembezi yangu, nilipitia pale shambani, nilikuwa na kiu sana, akanisaidia mua, maji alikuwa hana, nilimwomba maji akawa hana, akanisaidia mua. Basi hakuna shida ndugu yangu. Sawa. Kijana mzuri? Kijana mstaarabu sana. Basi mimi bila kupoteza wakati. Ndiyo, ndiyo. Nimwekeshe sasa posa yenyewe. Maana yule bwana akanituma na posa, si uchumba tu. Ndiyo. Atakaoe haraka kama itawezekana. Mzee ujumbe lakini una hela. Shehe, humu sio vya kuuliza tena. Maana tusije tukapokea tubarua bila pesa. Hayo masharti mimi najua vizuri, ndio maana nikaleta kwenu posa hii. Kwa sababu familia ipo kubwa hii. Kwa hiyo labda mimi nipokee kwanza, kama kuna hela nichukue kabisa mimi kaka mto. Alafu tunyo tunafanya. Mzigo nimeupokea, ila bahati nzuri shangazi kesho anakuja. Kwa hiyo tunakuomba kesho ufike hapa ili tukupe mrejesho. Basi mtashukuru, mtakuja. Basi sawa, ngoja huu mzigo abaki kukaa nao mama. Kuna shida? Sawa. Kwa kuwa nitarudi kesho. Ndio. Usipoteze wakati. Mimi mniage nirudi. Basi karibu sana. Haya, hakuna shida. Haya. Mama sasa mbaki salama. Haya, karibu. Haya, mimi na Mwenyezi Mungu awajalie. Haya. Haya, karibu mzee. Haya, haya, haya. Karibu sana. Barua nataka kuolewa. Kuolewa? Ndio, na Saidi. Sawa, mimi naondoka shoga yangu. Jamani, mbona haraka hivyo, acha kukaa kidogo. Hamna shoga yangu, ngoja niwahi. Mwana karibu, mimi bado na mali na mali ya kuuza. Haya, kwa heri. Haya ba.
saizi dada? Salama. Samani, nilikuwa namuulizia mzee Bahari. Sio unamfahamu? Dada, kwa hiyo kwa mzee Bahari unakaa kijijini upajui? Nimeelekezwa lakini sipafahamu. Sawa, na mimi natokea huko kwa mzee Bahari. Unanyosha na barabara hii kubwa. Ukifika mbele kuna mti mkubwa, unakatisha mbele kuna njia ndogo. Ila mwenyewe mzee Bahari atakujua kama unakuja. Sawa, asante dada yangu. Haina shida. Ukifika njini. Haya, na wewe pia. Haya. Machungwa bonde. Eh, yanaiva. Machungwa bonde. Yanaiva. Tuya! Tuya! Geuka ulipotoka! Shika ule! Shika ule! Vua viatu! Shika ule! Shika ule! Shika ule! Shika ule! Shika ule! Karibu! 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 Geuka! Karibu! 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 Machungwa bonde nyauka pa Jina lako nani? Naitwa Asmina mganga. Asmina. Naomba usimame kisha uiname. Alafu uweke mikono yako katika chungu chenye maji. Unawe matatizo yako. Bas. Rudi katika nafasi yako. Binti. Ndio mganga. Nimeona matatizo yako. Nipe mkono. Nipe mkono, usiogope. Binti. Asmina. Unasumbuliwa na mapenzi. Ndio. Nimeuona moyo wako. Kuna kijana. Ndio. Unampenda. Ndio mganga. Naomba unisaidie. Lakini huyo kijana yuko na mtu mwingine. Nataka nikuonyeshe. Ndio. Shika ule.
Shikau kusha. Shikau le. Shikau shika. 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 Sogea karibu kwenye chungu. Angalia. Doyo huyu mganga. Sema Tawile, sio ndio huyu. Tawile mganga, Tawile. Basi tatizo lako litakuwa limekwisha. Isipokuwa ndio kuna vitu mizimu itahitaji. Vitu gani mganga? Usiwe na wasiwasi. Tunahitaji mayai visa matatu ili tuharibu, tuyanukishe kwa harufu mbaya ya mayai visa. Senta yapataje mganga? Ngoja tujaribu kuongea na mizimu. Sawa mganga. Nashukuru. We umewatate, taombeza msaada. Jamani wazee, tunaomba msaada. Taieta henyu. Inumbuia huyu mwana. Tunaleta kwenu hii shughuli ya huyu mtoto. Nyosha mikono. Uhoke. Nyosha mikono upokee. Kama mizimu iza kunda, uhoke hayo matagi vivya. Kama mizimu imekubali, upokee mayai sasa hivi. Musiogope, wazakunda. Siogope, amekubali. Haya ikahu mwenyo nyungu. Weka hapo kwenye chungu. Chicaule. Asumina! Tawile mganga. Huyu anapendelea kukaa maeneo gani? Kijiweni, nyumbani, ila sana sana shamba mganga. Sasa kuna dawa nitakupa. Tawile mganga. Ambayo unatakiwa pale mahali ambapo huwa anapumzikia baada ya kazi. Hii dawa utakwenda kuifukia. Sawa? Ndio mganga. Lakini masharti ya hiyo dawa, hakikisha hakuna mtu yoyote atakaye kuona. Sawa? Tawile mganga. Sasa unatakiwa kuweka ahadi, yani kingira mbago ya wazee, na kisha uondoke.
Asmina. Mambo. Safi tu Asmina, vipi? Safi. Maana umekasirika huko ulikotoka kwema. Kwema eh. Sio kwema, mbona uko hivyo Asmina? Hivi kwa nani mimi nachelewa? Hebu ongea kitu. Hivi kweli kweli sio bwaza naweza kuongea chochote hapa. Kwa hivyo ulivyokasirika kweli? Wewe ongea tu kwa kusikia. Sio bwaza, ndo maarufu hapa kijijini. Mbona unafanyia hivyo mara kunja mikono mara hivi mara umekasirika? Naongeaje sasa hivi Asmina? Nishakwambia wewe ongea. Mimi nakusikiliza. Asmina, ngoja tumwambie kitu kimoja. Katika watu ambao wanakaa hawalali kila siku wakifikiria ndani ya hichi kijiji ni mimi sio bwaza. Sasa unaponikasirikia hivyo afikishe bwaza mimi nafanya nini? Nitaongea nini hapo kwako? Ndio unamaanisha nini? Sikuelewi unaponifanyia hivyo. Ila sasa nataka nikwambie tu kitu kimoja Asmina. Katika watu ambao wanakupenda kama ninavyoongea maneno yangu narudia kila saa ni mimi sio bwaza. Asmina, kama ninavyoongea, naomba unipende mimi sio bwaza. Kwenda kunifuta kwa wewe. Asmina, mimi nakupenda. Asmina. Wewe Asmina wewe. Nataka unifanyie nini mimi sio bwaza? Mbona unanifanyia hivyo Asmina? Mimi nakupenda. Ah. Sawa bwana. Kama sio bahati kwa sio bwaza haina shida. Ila jua kwamba mimi ndo mwanaume ambaye nakupenda. Mwanangu, ambie shangazi. Mimi shangazi yako. Unajua mimi ndo nani? Ndo baba. Sasa mimi nimekuita hapa nikuulize. Kwa kijana wewe unamjua? Ndio namjua. Unamjua vizuri tu. Na mnapendana. Ndio. Umeridhia jibu kwa? Umeridhia shangazi. Wote mmeridhia. Unajua ndoa ni uvumilivu. Sasa usije leo ukakubali kisha ikaja nyingine umekataa. Utatutia aibu. Utantia mimi baba yako, maana mimi shangazi ndo baba. Utamtia na mama yako aibu. Sasa wewe leo inakuja kutolewa majina. Umenisikia? Kuanzia leo muda wote wewe ni mke wa mtu. Na kwa sababu umeridhiana sisi hatuna haja ya kukataa. Kwanza ni heri mtu akitolewa posa mtoto wa kike heri kuolewa. Sasa mimi naomba tu niweke hiyo kwa na kuanzia sasa hivi naongea mimi kama shangazi yako. Siku kuona na pole mlango. Ndani sawa mpaka muda ambao utakuruhusu kutoka nje utatoka. Sawa shangazi nimekuelewa. Sawa mimi na mama yako hatuna tabu. Tushamaliza hiyo. Haya. Sasa bwana sisi tumekuita. Sawa. Nimejua ulikuja ukamkabidhi mama mtu hapa na kaka mtu pia alikuona. Sasa sisi kama familia tumeridhia na tumekubali. Hata mmoja wa jumuiya akafanyaje? Karibia. Kikubwa ni majina. Mimi kama shangazi na mama mtu hapa tumekubali. Kinachotakiwa kufanyika sasa kuanzia sasa hivi nyie na upande wenu mjiandae siku yoyote mmoja kuoa. Sisi tuko tayari. Sawa, mimi nimekubaliana na majibu yenu. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuwa jambo la heri. Na kijana kwa kuwa hana wazazi, alinipa jukumu hili kulisimamia mimi kama mzazi. Kwa hiyo ni jukumu letu mimi kama tukae mimi na nyinyi. Shughuli tupange Jumamosi. Sijui nyinyi mlikuwa mnasemaje katika hilo. Sawa, hamna shida. Basi tukubaliane wote kwamba Jumamosi ni siku ya sherehe. Sasa mimi hapo nilikuwa naonelea kwa sababu leo ni Jumamosi. Leo yenyewe tunaongea nini? Ni Jumamosi. Kwa hiyo hizi siku zilizokuwa hapa katikati hapa mpaka Jumamosi ijayo tupate muda wa kujiandaa mambo madogo. Mwishoje kisherehe hichi. Ni hilo mama mmekubaliana nalo. Kwa hiyo tufanye Jumamosi mpaka Jumamosi stari mjajana. Basi Amina. Basi heri. Haya. Sasa mimi kwa kuwa nina furaha ya jambo hili. Naona nifikishe kwa mlengwa maana majibu haya nafikiri na yeye atakuwa na bashasha naye. Basi sherehe. Hai inshallah. Haya mbaki salama. Haya mama, ngoja mimi nimsindikize mgeni. Haya. Haya inshallah. Haya karibu sana. Asante. Haya. Sha inshallah. Huyo binti sasa kazi ni yote. Sawa. Haya hiyo sha inshallah. Mimi ngoja nikapumzike maana nimechoka kama nilivyo. Haya. Mzee. Ah.
Silaha nzuri katika hii dunia ni heshima kabisa. Mimi nashukuru Mungu baada ya kufika kule wakanipa majibu mazuri. Sasa kikubwa hapa kinachotakiwa ni kujipanga tu na harusi. Lakini majibu ya barua yetu ni mazuri. Wamekubali. Nashukuru sana. Hongera sana. Nashukuru sana. Hey bwana, kazunguka kote. Ngona nije hapa. Unajua hapa kijijini mimi ndio mzee wa heshima. Eh, mimi nimetekeleza vile ambavyo ulikuwa unataka wewe. Kweli. Sasa? Mimi hapa pia na ushauri na nitakupa kitu kimoja. Ndio bwana. Kwa sasa kwa harusi. Unajua bwana, nyinyi ndio wazee. Ah, wataka nipange bwana mpango wa harusi? Ah, nyinyi ndio wazee. Ndio baba. Kwao ni muhimu sana. Sawa. Ndio. Kwa sasa kidogo nipata mabata kidogo. Nipata kidogo kujiandaa. Aha. Mimi naona kwa sababu huku kwetu ndio mambo yetu ni ya kiasili asili. Katika mambo ya sherehe tuweke ngoma za asili. Mimi hapa masuala ya ngoma hayo. Mimi nitaongea na yule ndugu yangu. Nani nani huyo? Shobwaza. Huyo ndugu yangu huyo sana. Nani Omari? Yule bwana mwenye heshima pale kijiweni? Diwani. Wanamuita diwani. Mambo yake. Yule bwana kwenye ngoma anakata maulo yule. Nataka nimzumie yule aongee na Shobwaza. Hivi. Na yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo nataka niwatumie watu ili aweze kujua hata nalo inaudia. Bwana na mimi sitakutupa mkono bwana. Kabisa. Na mimi sita. Mimi naomba niko mbele huko nyuma. Sawa mzee. Sawa, mimi nitashukuru. Sawa, mimi najua nitafanya chochote kile. Ili maji tu. Sawa. Nitashukuru sana. Basi hakuna shida. Sawa mzee. Ni bwana acha niende. Acha juu. Kuelekea hivi. Basi ngoja tuondoke na mimi naelekea huko huko. Basi feli. Haya sasa. Bwana. Kama ni kitu kuna shida. Kweli yani hali ni ngumu sana sasa hivi uchumi na bana kabisa. Ndio Shobwaza. Niambie Shobwaza. Aisee mimi niko vizuri lakini bwana wewe kila siku nalalamika hali ngumu hali ngumu. Sasa hali ngumu hadi lini bwana wewe piga kazi changamka? Hakuna mwanangu labda azisomi. Sio amani azisomi. Nalala sana hata hivi ndugu yangu. Hamna mwanangu unajua nini mwanangu? Kazi mwanangu huyu atumia sana mambo ya nani yale mazingira mazingira ndio maana simsomi. Ah, zake. Asawa ni wewe kujitafutia ni yani. Nitafutie kivipi rafiki yangu? Nitafutie pate nini yani? Mimi sasa naongeka mkia kina kukia na mali zangu show nini sipati kitu. Kia na kupiga mspati kitu. Bwanga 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 bwanga. Okay. Baba wewe. Niaje sasa jamaa. Kama kawa. Kama diwani bwana. Fresh bwana. Karibu bwana diwani. Ah, shukrani bwana. Ruka hapa. Karibu kwa diwani. Songeni kwa heshima yako yani umefishwa kabisa mtoto mdogo sana. Kama kawaida diwani unashika heshima yetu baadaye. Kweli. Ni kweli kabisa. Ah, vipi bwana? Eh bwana safi. Anza huko. Yaani huko ni kwema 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 kabisa. Na ninakuona kweli ni kwema. Na umekuja hapa na fulana na hiyo. Tupe sema mafanikio yako. Sasa ndio. Kama kawaida yangu mnavyojua ja. Kweli tena hayo. Ah, sio mambo ya ombea. Hili nawapa jambo ambalo kusema kweli nilipo ndani ya moyo wangu afi nimefurahi. Na nyinyi hamtaamini. Ah, tudanganye sasa. Jamani, kijana wetu, kijana mwenzetu, rafiki yetu, mpendwa. Na Saidi kesho anaoa. Saidi huyu, Saidi huyu. Saidi huyu tunakana maskari hapa. Oho. Acha mambo ya mbele. Mwanani anaoa na hizi taarifa. Tulieni kwa tumsikilize. Hizi taarifa. Nimetoka nazo huko na ameniambia mwanangu naomba hizi taarifa zifikishe kijiweni. Kwa hiyo bwana Silaboy, bwana Kindoki Mahimbo na bwana Shobwaza umenishtua. Hivi itakuwa si mchezo. Mambo ya mbona lazima yawepo. Sikiliza kwanza naendelea, naendelea. Umeona bwana? Sherehe itafanyika pale kwa kina Bisura. Pale pale. Pale pale kwa kina Bisura. Pale pale kwa kina Bisura. Sawa bwana. Ndio. Niambi bwana. Ukijana kachelewa
Kule si anachelewa huyu. Huyu kila siku kazi yake inachelewa. Atapoa taarifa. Atapoa taarifa. Tutamhadisia. Lakini jamani, wewe endelea. Bwana diwani hapo. Ili swali umetufikishia lakini da ili imekuwa yani ni kitu ambacho cha kusikizia kwa sababu mtu tunakanea maskani muda wote hapa lakini atakudokeza yani. Ni kweli. Sikiliza sikiliza ngombe kitu bwana. Ni kweli bwana. Wewe kuna nini bwana? Ni hivi. Sawa. Bwana Saidi kesho anaoa. Anaoa. Anamuoa mtoto Bisula. Ah, siku moja ule alipita hapa siku moja hapa alipopo huyo mtu wa mtoto alipo huyo bwana. Si huyo huyo. Ndio huyo. Ndio huyo huyo ndio anamuoa. Umesikia? Sasa tuambie sasa. Sasa mimi nawaambia hivi. Sawa. Cheubwaza. Ndio mzee wa kijiwe. Na kiko ah mzee wa kijiwe ni diwani. Heshima ya mheshimiwa. Nasema hivi, kama mheshimiwa wa hichi kijiji mtarajiwa. Ndio. Sawa. Maana cheubwaza siju nani wote watakuwa chini ya mheshimiwa diwani. Ongea tutakubagua. Ukitaubisha tukupi. Ah acheni mzee wa. Acha niongee. Yes, asema ndo mzee wa kijiwe. Nisikilize atakaloongea. Vijana wangu. Ndio. Sawa. Nataka hiyo kishukuru hiyo kesho. Ndio. Shubwaza mapema na kikosi chako ngoma tunataka ngoma ikeshe baba. Niambieni mimi. Nyie tulieni kimya sasa niwaambieni. Tulieni kimya. Tunataka ngoma ikeshe. Tulia. Yes alisema mzee kijiwe hapa. Yes ndio alisema mzee kijiwe. Lakini kaja mchukua mshe ubwaza kwa ajili ya kunaogesha nini? Aroma. Leo ndio mradi mkubwa kwa kijiwe. Bila badilisha mtu mwingine. Ndio badilisha mtu mwingine. Unaambia nini? Badilishaje sasa kama mshamchagua? Mimi nimempa mtu nimempa kama kijana wangu. Lakini unapendeleo. Kwa ni upendeleo. Bwana usiende maskani. Koko. Ya kijana wetu yule mpendwa. Ndio. Ngoja nipoze kwa yangu kidogo. Ngoja malize diwani utakunywa. Sawa. Kwa hiyo nataka leo ngoma ichezwe mpaka watu wafurahi. Ndio. Kwa jamani. Ndio. Mimi kama diwani mtarajiwa. Ndio. Tunagonga ngoma kidogo afu nitapata nafasi ya kuwatoa mamwali ili
Kidogo mambo yaendelee. Ah, sio dawa. Diwani katika. Inatosha. Niombe familia pendwa. Ndio. Tuwaweze kuwatoa wale mawali wetu jamani. Sawa? Ndio. Kwa hiyo naomba watu wawe watulivu. Tupige vigeregere kwa shangwe tunapowatoa mawali wetu. Pige vigeregere! Jamani, makofi na vigeregere mawali wetu. Kidogo hapa ningeomba kidogo nafasi. Okay. Hapa leo tuko na Mr. Shobwaza kama kawaida. Na Mr. Diwani, ngoma zitapigwa mpaka asubuhi. Mpaka kuche. Hapa kibapa. Hapa mtoto. Jamani vigelegele. Sawa? Hii ni siku ya sherehe, siku ya furaha. Ndio. Tusifanyiwe siku ya jamani. Mawali wetu waweze kutoka huko jamani. Mheshimiwa Diwani walete. Makofi kidogo. Pambe mfe. Piga ngoma. Piga ngoma kijana. Piga ngoma kwa Shobwaza. Piga ngoma kidogo. Jamani, bila kuongea maneno mengi, nadhani hii ni furaha zaidi ya sherehe. Si ndio jamani? Ndio. Kwanza ningeomba bwana Saidi hapa angeweza kumfunua kidogo mali wetu, inshallah watu wapate kumuona shemeji yao. Raha sio raha. Raha. Basi tunakuomba bwana Saidi uweze kumfunua mali wetu. Atapofunuliwa vigeregele kina Silaboi. Funue wako. Basi inshallah. Inshallah. Basi kingine zaidi jamani, ninaomba kwa taadhima, ninachoomba kidogo ngoma ipigwe ili mawali wetu waweze kuona mambo yakiwa yanaendelea huku. Mama mwenye mtoto, mbona kama umenuna vile jamani? Thank you.
kweli lakini ndo najua chanzo chote. Unajua ile siku ya tukio mimi nilipatika kuchukua karatasi ambayo mimi mwenyewe nilipata. Lakini niliweka kama siri. Nilieleza mke wangu. Unajua Asmina alikuwa ananipenda sana. Hivi najua ile barua alisha mambo yote. Mimi mwenyewe pia nimekuelewa, lakini ukweli ni kwamba Asmina alikuwa ananipenda kutoka mwanzo sana. Kutoka tunaanza kuongea mpaka mpaka kwa sauti yake kwanza. Bila yote haya yalifanya nini? Naweka siri muda sana. Hivyo ndivyo alivyoanisha kwenye barua aliyoiandika. Na mimi ililazimu nikae na barua hii kwa muda mrefu sana. Kwani ningeanisha muda ule ule ingeleta tabu sana. Lakini mwenyewe naniuma sana binafsi. Jamani, singesema tu ukatoa watu wawili kwa mke wako. Kungo kunywa sumu. Ni kweli hata kadri inaruhusu hivi. Ndio. Kila mke wangu mimi kwa naomba moja. Juu ya mimba hii. Mimi kwa naomba moja. Unaonaje mtoto wake akizaliwa kama akiwa kike tumwite Asmina. Na pia kama akiwa kiume tumwite Asmani. Kwa maana mke wangu yule wa kike tumwite Asmina. Na yule wa kiume tumwite Asmani. Ile Asu kwamba Asmina asitoe kwenye yetu. Au unaonaje mke wangu? Nashukuru sana mke wangu. Pia naomba hili swala ni kwa nisiri sisi kwa wawili. Sanka. Hadi ndio nimekaa muda mrefu. Hizi ni ngapi? Ni 9. 9. Ni kujiandaa sasa. Pole sana mke wangu. Ni tunaki kuendelea ndume jiji. Ni nice ni afu. Eh. Ndio kwa vizuri pia. Thank you.